Je, umekuwa ukihangaika wakati umenyoa nywele, aidha ni kichwani, aidha ni kwapani ama sehemu zako za siri? Suluhisho uko nayo. Kuna wengi wamekuwa wakifura, kuna wengi wamekuwa wakitengeneza vitonda, kuna wengi wamekuwa wakihisi uchungu. Suluhisho uko nayo. Tazama video yote na usisahau kubonyeza subscribe katika channel yetu, usahau comment, kushare na pia kuuliza swali lako uweze kusaidiwa. Ukiletewa nami Ramadhan Nassoro katika afya muhimu. Kitu ya kwanza, ukiwa umenyoa pale nyumbani, aidha ni kichwa ama ni mwili ama ni kwapa ama ni wapi, na ukahisi kuna ule uchungu na ule uvimbe ambao unatokelezea, je, unahitaji kufanya nini? Kitu cha kwanza, tumia aloe vera. Aloe vera inaweza patikana either from the plant itself ama kuna mafuta pale nyumbani ambayo yanauzwa pia yametengenezwa from the aloe vera group. So ukitumia mafuta aloe vera iko inajulikana kufanya what you call soothing and healing effect. Aloe vera inafanya what you call soothing and healing effect. So wakati uko na ile uchungu inafanya watu swacho, inakutuliza, inakupembeleza, unatulia. And then kukiwa na kitonda ama ukiwa na uvimbe inaponya. So you just apply a thin layer of aloe vera mahali pale ambao umenyoa na mahali pale pawe pasafi. Mara moja, mara mbili kwa siku itakupalika. Also, ukiwa pale nyumbani kuna coconut oil. Coconut oil is known for its anti-inflammatory and antiseptic effects. Iko na what you call anti-inflammatory and antiseptic. Antiseptic tunajua inatusaidia kutukingia, kutukinga kuhusu, kutukinga samahani kwa germs na vitu zingine katika mwili wetu ama surfaces. Na pia ile anti-inflammatory inazoa ile reaction ambayo inaweza patikana pale, ile ya kuchikuna. Mimi inaweza kuwa kwa sababu yote hii inakusaidia. So ukiwa pale nyumbani, tafuta coconut oil, chipake at least once or twice daily, na utapata umeepuka haya. And then kuna ingine though ingali yanda uchunguzi, kuna any scientific study ambayo inaonyesha ni ya inaitumika, but from experience and from what you have learned, it's known that ukiwa na ile baking soda paste, ukiwa na ile baking soda itengeneze paste ile, ni ambapo unachukua ile samaji unachanganya na ile baking powder ama baking soda, unaichanganya mpaka inakuwa kama paste, kama Colgate. You take it and then you apply on the area that you have shaved. Either kama ni ndevu, unaipaka ndevu vizuri. You leave it at least to rest for 10 minutes. After 10 minutes, you wash it thoroughly. This one it's also known to heal your razor pain and pumps from your body. So ukiwa pale nyumbani pia unaweza kuwa na what we call cold and warm compress. Ukichukua cold and warm compress inafanya ile what we call soothing effect. Tafadhali usisahau kubonyeza subscribe, comment, share katika channel yetu uweze kufaidika na wengine waweze kufaidika pia kuhusu haya maradhi. Na ukiwa pale nyumbani kuna creams pia unaweza zipata katika chemist yako pale karibu, ama kwa kutembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe. Hizi creams mostly kuna zile zinaita hydrocortisone cream na zingine kadha wa kadha. Na apart from kutumia hizo njia ambazo tumesema, kuna venye tunaweza kinga. Na che, ni vipi tunaweza kinga hizi condition ambazo zinaletwa kwa sababu ya kunyoa? Kitu cha kwanza, inafaa uwe na wembe ambao ni safi ama mashine ambayo ni safi, and then usinyoe kila siku. Cha tatu, usitumie ule wembe ambao umekaa sana. Cha nne, make sure ngozi yako wakati unanyoa inakuwa na unyevunyevu ama inakuwa moisturized so that
ikusaidia vizuri katika kutointerfere na zile skin tissues. Also inafaa unyoe in a way that ukiona kama ndevu inamea ikienda hapa hivi, wainyoe kiteremka hivi in the direction that the hair cross. Usinyoe in the opposite direction because you may cause more problems. Thank you for watching. I hope this has been helpful for you. I've been yours, Ramadan Nasoro. I hope you subscribe to our channel to get more and more information. Ukiwa na swali, usiogope kuuliza. Asanteni sana na tuendelee, maana afya yako jukumu letu na afya yako jukumu lako. Asanteni.